Thank you.
nimemwambia nipigie simu sasa hivi. Bado nikawa zimetoka, nimeuliza wale watu walikuwa ipate asira jaze jaze alafu na sisi twende sisi nani kisha pata asira imeruka mara moja ikifikia sasa kwa hii maji ni hivyo inatoka ikipata hii asira asiki chomoke unajua hata amechoka ndio sisi tunataka kuwa mekaitia nini haya bagema ba yes Sawa, kisha basi. Haya, sawa, sawa. Haya. Okay. Unajua hata mkiweka alafu mtashikilia hii na nini? Hii ni kwa hii kujishikio na tractor.